Uwezeshaji wa kiroho na utimizwaji wa hatima au kuwezeshwa kiroho na kutimiza hatima. Amen. Na tulikuwa tumeanza kuangalia ni namna gani maisha yako ya kiroho yanavyoamua mafanikio yako katika mwaka tunaouendea. Tulianza kuangalia ni namna gani mafanikio yako ya maisha ya kiroho yatakavyokuwa yanaamua mafanikio yako katika mwaka unaoendea. Nikakueleza ya kwamba mwaka ni kitu cha kiroho kuliko tunavyofikiria. Mwaka tunaoendea ni kitu cha kiroho kuliko tunavyofikiria. Sometimes unaweza kukaa ukafikiria kwamba mwaka unaoendea ni mwaka wa kawaida au ni kitu cha kawaida, lakini watu wa kiroho wote wako serious na mambo ya kiroho. Walio kwenye ufalme wa giza wapo serious, na sisi tulioko kwenye ufalme wa nuru pia tunapaswa kuwa serious. Watu wa ufalme wa giza wako serious, wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuweza kuvuka na kuweza kumiliki kwa nguvu mwaka tunaoendea. Na wewe pia kama mtoto wa Mungu unapaswa kuelewa ya kwamba mwaka unaoendea unahitaji nguvu za kiroho ili uweze kumiliki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tumeangalia utamaduni wa Mungu ambaye ana tabia ya kutaja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Warumi sura ya 14, sura ya 4 mstari wa 16 na mstari wa 17. Sasa nitasoma mstari wa 17 kimaalum. Nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu awezaye kuwahuisha wafu, ayatajaye mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Nikakuelekeza ya kwamba Mungu ana tabia ya kuyataja mambo yasiyokuwako. Ana tabia ya kuyataja mambo ya mwaka 2026 kana kwamba tayari yameshatukia. Mungu ana tabia ya kuyataja mambo ya mwaka 2026 kabla hatujaingia mwaka 2026. Kwa hiyo kwa namna rahisi, kama utakuwa tayari kumsikia Mungu, utakuwa tayari kuyaona yale aliyoyakusudia kwenye mwaka unaoendea. Yeyote ambaye atakuwa tayari kumsikia Mungu anayeyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, atakuwa tayari kuyaendea mambo makubwa kwenye mwaka tunaoendea. Yeye Mungu ana tabia ya kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ana tabia ya kusimulia ni nini kitatokea mwaka 2026. Ana tabia ya kuelezea ni namna gani anataka biashara yako iwe. Ana tabia ya kuelezea ni namna gani ndoa yako iwe. Ana tabia ya kuelezea ni namna gani anataka huduma yako iwe. Ana tabia ya kuelezea ni namna gani anatarajia maisha yako yawe. So ana tabia ya kuyataja mambo ya mwaka wa mbele kabla haijatokea. Yeyote ambaye atakuwa spiritually awake, atakuwa ameamka kiroho, ndio huyo atakayekuwa na uwezo wa kuyamiliki mambo ya mwaka tunaoendea. Maana yake atakuwa ana uwezo wa kwenda na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Maandiko yanasema Mungu tunayemwabudu ni roho, na yeyote anayemwabudu imempasa kumwabudu katika roho. Kwa hiyo lazima ufahamu, kwa sababu Mungu wetu ni roho, anatarajia wewe uwe wa kiroho ili uweze kujua ni mambo gani yanaenda kutokea kwenye mwaka unaoendea.
Paza sauti ya amen kama unanielewa. Mungu anatarajia uwe na ufahamu wa kutosha wa kiroho kuhusiana na mwaka unaoendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia ya kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na pia tukaangalia kwenye Biblia tena kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mwaka tunaoendea ambao hauonekani kwa macho haukufanyika kwa vitu vinavyoonekana. So kwa namna rahisi, mwaka tunaoendea ni mwaka kwanza wa kiroho. Vitu vinavyoonekana, mwaka utakaokuwa umeshaufikia wa 2026, utakapouona utafahamu wazi ya kwamba mwaka ule haukutengenezwa na vitu vinavyoonekana kwa mwaka huo, lakini ulitengenezwa na vitu visivyoonekana dhahiri. Maana yake maneno yako unayoyatamka ndiyo ambayo yanaufanya mwaka wako uwaje. Vitu vyote vinavyoonekana dhahiri, ndoa nzuri inayoonekana, biashara kubwa inayoonekana, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Ongezeko la nguvu za Yohana zilikuwa rohoni. Ongezeko la nguvu za Yohana zilikuwa rohoni. Unisikilize vizuri, kuna kitu nitakuja kuelekeza hapa mbele. Ongezeko la nguvu za Yohana ilikuwa katika utu wake wa ndani, kwa sababu huyu mtu wa ndani ndiye anayebeba vitu, anayebebeshwa mizigo inayoitwa baraka. Mizigo inayoitwa baraka inategemeana na uwezo wako wa ndani katika roho. Maana yake, kama katika ulimwengu wa roho utakuwa na spiritual capacity ya kiwango fulani, ule uwezo wako wa kiroho ndio utakaoamua baraka zako, ndio utakaoamua nguvu za kubeba baraka zako. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani. Nikakwambia kitu kimoja, uwezo wa Yohana kukaa majangwani ulitengenezwa na nguvu za kiroho. Uwezo wa Yohana kukaa majangwani ulitengenezwa na nguvu za kiroho. Kwa hiyo nguvu za kiroho za Yohana ndizo zilizoamua uwezo wake wa kukaa majangwani.
mahali ambapo hapana maji, mahali ambapo si pazuri, mahali ambapo hapapendezi. Yohana akasababisha watu wa kutoka mjini waweze kumfuata porini, jangwani. Kwa hiyo Yohana alikuwa na uwezo wa kupatengeneza mahali palipokuwa jangwa pakawa mahali penye maji, pakawa mahali penye watu. Hakunaga mtu anayekaa jangwani, lakini watu wakamfuata Yohana jangwani kwa sababu ya spiritual capacity aliyonayo. Kwa hiyo watu wana uwezo wa kukufuata popote ambapo location ya duka lako lipo. Kwa duka lako haijalishi liko wapi, mahali lilipo watu wana uwezo wa kulifuata. Haijalishi kanisa lako liko mahali gani. Huwezi ukasema kanisa langu liko kijijini ndio maana watu hawajai. Watu wana uwezo wakakufuata mahali ulipo. Wanachokifuata ni spiritual capacity. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa kwenye eneo ambalo hapana watu na watu wakakufuata, because people tend to follow the spirituality of a man. Watu wana tabia ya kufuata ukiroho wa mtu. Narudia tena, watu wana tabia ya kufuata ukiroho wa mtu. Kwa hiyo haijalishi mtu yuko wapi, haijalishi location, people tend to follow your spirituality. Maana yake kama utakuza kiroho chako kama mwanamke, haijalishi mwanaume anayetakiwa akuoe yuko mkoa gani, mwanaume huyo atafuata mpaka ulipo. Haijalishi uko mkoa gani na uko mahali gani, yule mtu aliyetakiwa akusaidia akuletee fedha ili maisha yako yastawi, atatoka anakotoka mpaka ulipo ili akuletee fedha. So watu wana tabia ya kufuata ukiroho wako. Watu wana tabia ya kufuata ukiroho wako. Yohana anafuatwa kwa sababu ya ukiroho, anafuatwa jangwani. Usifikiri watu walipokuwa wanaenda jangwani walienda mikono mitupu. Walienda wakiwa wamebeba zawadi, walienda wakiwa wamebeba vitu kwa ajili ya Yohana. They followed John the Baptist to the desert. Kwa sababu Yohana alikuwa na spiritual capacity, they followed him to the wilderness because he had the certain spiritual capacity ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuvuta watu mpaka mahali alipo. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote walipo watu waliobeba baraka zangu, waanze kunifuata kuanzia leo. Waanze kunifuata kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyebeba baraka zangu, aliyebeba baraka zangu, aliyebeba fedha yangu, aliyebeba kicheko changu, mahali popote alipo, kuanzia leo aanze kunifuata. Aanze kunifuata katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Sema, wananifuata kuanzia leo. Sema tena, wananifuata kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. So jambo ambalo Mungu analizingatia la kwanza ni kukuwezesha katika utu wako ndani. Ukaangalia kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Anasema mstari wa 11, kiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, pate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Hai, kumbe unapokuwa unawezeshwa katika utu wako ndani, kwenye Kiingereza naongea vizuri, God will make you strong inside. God will make you strong inside yourself, because he is so very great and powerful. So whatever things may happen, you can be patient. Manake anasema hapo kwenye Kiingereza, anakufanya kuwa imara katika utu wako wa ndani, ili chochote kitakachotokea kwenye maisha yako uwe na uwezo wa kustahimili. Imagine anaongea hivyo.
Anasema Mungu anakufanya kuwa hodari na imara katika utu wako wa ndani, ili chochote kitakachotokea kwenye maisha yako uwe na uwezo wa kupambana nacho, uwe na uwezo wa kustahimili. Anaongea vizuri, anasema so whatever things may happen, you may be patient, brave and happy. So kuna mambo yanaweza kaya yanatokea yasiyofurahisha, utakuwa na spiritual capacity ya kupambana nayo. Chochote ambacho kitatokea mwaka 2026, ukishatiwa nguvu katika utu wako wa ndani, utakuwa na uwezo wa kupambana nacho. Anasema atakapokuwa amekuenergize katika utu wako wa ndani, atakapokuwa amekutia nguvu katika utu wako wa ndani, anasema utakuwa na uwezo wa kustahimili, uwezo wa kupambana, uwezo wa kushindana. Patience means uwezo wa kutulia muda mrefu kwenye kitu kimoja mpaka uone matokeo, inaitwa patience. So you be able to stay until you see result. Utafanya biashara mpaka utaona matokeo. So you be able to stay, you be able to focus. Remember, shetani atakapokuja, anakuja ili akutoe kwenye nafasi, akutoe kwenye focus yako. So anasema atakutia nguvu katika utu wako wa ndani, utabaki kwenye eneo moja mpaka lile eneo litoe matokeo. Patience sio tu kukaa kusema tu sasa namsubiri Bwana. Patience, uvumilivu, maana yake kukaa mahali unangoja, ukipambana mpaka uone matokeo, inaitwa patience. Patience. So anasema Mungu atakutia nguvu katika utu wako wa ndani ili uwe na uwezo wa kupambana mpaka vitu vitokee. Anasema namba 2, atakutia nguvu katika utu wako wa ndani ili uwe jasiri. So as you may be brave. Braveness comes from inside. Ujasiri unakuja kutokea ndani, ujasiri wa kuendea mambo makubwa, ujasiri wa kuthubutu, ujasiri wa kusema I'm going after this and I will get it. Huu ujasiri unakuja kwa sababu utu wako wa ndani umetengenezwa, umefanyika kuwa imara. Watu wote ambao wana ujasiri wa kuendea biashara kubwa ni watu ambao katika utu wao wa ndani wamekuwa designed kuwa brave, kuwa majasiri. The problem that we have as a church, kama kanisa la siku za mwisho, tatizo ni hili: we can be praying, lakini hatuna uwezo wa kuendea mambo makubwa. So maandiko yanasema Mungu atakachokifanya kwako utakapokuwa unaomba, atautia nguvu utu wako wa ndani ili uwe na ujasiri. Inachukua ujasiri kuwa na ndoa nzuri, inachukua ujasiri, inachukua ujasiri kuwa na biashara kubwa. Sio watu wote ambao wana uwezo wa kudea kuweka mtaji kwenye kitu ambacho wengine wanaogopa kuweka mtaji. It take boldness, it take braveness. Piga kelele, sema nitakuwa jasiri. Sema I'll be brave. Sema nitakuwa jasiri. Sema utu wangu wa ndani utajazwa nguvu, utajazwa uweza. Ninapoendea mwaka 2026 nitakuwa jasiri kuendea mambo makubwa. Sema sitaogopa kuendea mambo makubwa. Sema nitafanya mambo makubwa. Sema mwaka 2026 nitafanya mambo ambayo akili za watu hazijawahi kufikiri, mambo ambayo yatatikisa ulimwengu. Sema nitauendea mwaka 2026 kwa ujasiri, kwa sababu utu wangu wa ndani umetiwa nguvu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Yeah. And God will make you strong inside, because He is so very great and powerful. So whatever things may happen, you can be patient, you can be brave, and you can be happy. It takes strength of the Lord, it takes power of the Lord to be happy. Watu wote wenye furaha ni watu ambao wana uwezo wa kiroho.
inachukua nguvu za Roho Mtakatifu ndani na kuwezeshwa katika utu wako na ndani kuwa na furaha. Si kila mtu ana furaha. Sometimes watu wanaulizana, mbona jamaa anapitia changamoto lakini mbona anafurahi? Kumbe utu wake wa ndani umejazwa nguvu kiasi kwamba kila kinachotokea katika utu wa nje hakimbabaishi. Ndio pale maandiko yanaposema tusienende kwa vitu vinavyoonekana, kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya kitambo. So utakutana na mtu ambaye anaangalia vitu vinavyoonekana, ambaye yuko frustrated kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, yuko frustrated kwa sababu ameenda kwenye biashara amepata hasara, yuko frustrated kwa sababu ameachwa kwenye mahusiano, yuko frustrated kwa sababu kuna mazingira yamempiga teke. But there is this one, huyu mtu ambaye ametiwa nguvu katika utu wake wa ndani, anapokutana na changamoto still anatabasamu, anapokutana na vita still anatabasamu, anaposemwa vibaya still anatabasamu, anapoambiwa hiyo kazi hautafanikiwa still anatabasamu, anapoambiwa kwenye interview ile interview hautapata kazi bado anatabasamu, anapokutana na mazingira ya kukataliwa bado anatabasamu. Kwa nini anatabasamu? Anatabasamu kwa sababu utu wake wa ndani una nguvu. Kwa hiyo kwa sababu una nguvu, automatically furaha inazaliwa. Ndio pale maandiko yanaposema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Remember, kama Bwana ndiye tegemeo lako, automatically you'll be powerful, automatically you'll be strong, automatically you'll be happy. Anasema Mungu atakapokutia nguvu katika utu wako wa ndani, kuna vitu vitatokea. Cha kwanza kitakachotokea ni stamina ya kusubiria matokeo, inaitwa patience. You will have stamina to wait, you will have patience, you will have ability to wait the result. Baada ya kufanya biashara utakuwa na uwezo wa kungojea kuona matokeo. So uwezo wa kungoja kuona matokeo inaamuliwa na uwezo wa kiroho. Ukiona we are not frustrated na chochote kuhusu huduma, because we believe ya kwamba God is going to do something. We have spiritual capacity inside. Tuna capacity huku ndani ambayo inatuambia keep waiting, something is going to happen. Inaitwa patience. Anasema nakutia nguvu katika utu wako ndani ili uweze kuwa na patience. Namba 2 anasema ili uwe brave, kwa sababu kuna watu watataka wakutoe hapo. Anasema hiyo biashara hutatoboa, utakuwa brave enough kumwambia lazima nitoboe. Haijalishi leo sijapata faida, kesho natokea hapa nitatoboa. It take braveness. Inachukua ujasiri kusema huyu jamaa anayeonekana kama hana hela nitaolewa naye, najua kesho atakuwa na hela. Inachukua ujasiri, because not everybody will understand you. Not everybody. Kuna wale ambao wanasema hakikisha unaolewa na mwanaume mwenye fedha ili maisha yako yawe ya uhakika. Na mimi nitakwambia katika jina la Yesu, hakikisha unaolewa na mwanaume mwenye maono, mwanaume mwenye ujasiri na maono yake, mwanaume ambaye haogopi kuyaendea maono yake hata kama hana kitu. Marry that person. Kwa sababu namba 1 ana patience, namba 2 yuko brave, namba 3 yuko na furaha. Huyu jamaa lazima atoboe, lazima atoboe. Anaendea maono yake regardless ya maneno anayosema. Lazima atoboe, lazima atoboe, lazima atoboe, lazima atoboe. Piga kelele, sema lazima nitoboe, sema lazima nitoboe, sema haijalishi mazingira ya nje yanaonekanaje, lazima nifanikiwe kwenye maisha. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Now, the weight of your blessing depend on your spiritual capacity. Uzito wa baraka zako unaamuliwa na uwezo wako wa kiroho. Kwenye kitabu cha Waefeso 1:3, Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho
ndani yake Kristo, ndani yake Kristo, ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho. Baraka zote za nini? Maanake Mungu anapotaka kukubariki, anakubariki kwa baraka za roho. Baraka zinashikika katika ulimwengu wa roho. Baraka zinabebeka katika ulimwengu wa roho. Baraka zinaweza kuhamishika katika ulimwengu wa roho. Amen. Baraka zinashikika katika ulimwengu wa roho. Baraka zinabebeka katika ulimwengu wa roho. Baraka zinahamishika katika ulimwengu wa roho. Maana yake baraka katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi chenye uzito halisi. Narudia tena, baraka katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi chenye uzito halisi. Maana yake kama ukibarikiwa na hauna spiritual capacity ya kubeba zile baraka, ujue kuna uwezekano wa kuzidondosha. Si kila baraka anayoambiwa mtu umebarikiwa huwa inakaa. Endapo huyu mtu hana kichwa cha kubeba, hana mikono ya kubeba, haoni zile baraka kama kitu halisi katika roho. So maandiko yanasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote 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 za roho katika ulimwengu wa roho. Maana yake Mungu ana tabia ya kutubariki kwa baraka zote. Narudia, Mungu ana tabia ya kutubariki kwa baraka zote. Weka mabano ile zote: baraka za nyumba, baraka za magari, baraka za mke mzuri, mume mzuri, baraka za watoto wazuri, baraka za mahusiano salama, baraka za nguvu za kiroho, baraka za kila namna. Ndani ya mabano, funga mabano yako. Maana yake Mungu mara zote anabariki watoto wake kwa vitu halisi mno katika ulimwengu wa roho. Anakubariki kwa nyumba katika ulimwengu wa roho. Anakubariki kwa gari katika ulimwengu wa roho. Baraka ni vitu vinavyobebeka katika ulimwengu wa roho, vinavyoshikika katika ulimwengu wa roho, vinavyohamishika katika ulimwengu wa roho. So Mungu anahamisha baraka, anaiweka kwenye kichwa. Ndio pale maandiko yanasema baraka humkalia mtu wapi? Baraka humkalia mtu wapi? Mabegani? No, baraka humkalia mtu kichwani. Kitabu cha Mithali 10:6. Mithali 10:6. Baraka inabebeka. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa cha mtu mwovu. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Humkalia ni kitu halisi, kinakaa. Baraka ni kitu halisi kinachoweza kukaa kwenye kichwa cha mtu. Manake hichi kitu ni kitu kisichoonekana. So utakutana na mwanaume mwenye baraka kichwani na ukakuta hana pesa mfukoni. Utamwacha kwa sababu hana pesa mfukoni. Utaenda kuteseka kwa mtu mwenye pesa mfukoni lakini hana baraka kichwani. So kuna watu ambao wanaacha wanaume wenye baraka kichwani na hawana pesa mfukoni, wanaenda kwa watu wenye pesa mfukoni na hawana baraka kichwani. Wakati baraka za kichwani zinaanza kumwagika, huyu mtu anakuwa tajiri, anasema ningejua ningeolewa naye, ningejua angekuwa rafiki yangu, ningejua ningemwajiri yule jamaa. Kumbe jamaa anapiga kazi kiasi hichi, ile ofisi tangu yule jamaa ameingia imebadilika. Ungemwajiri. Ulifikiri watu wote wanaokosa interview wanaweza wakakosa interview lakini wana baraka kichwani? So kuna mtu anaenda kwenye interview, anakosa interview, anakasirika, anafikiri ya kwamba amekataliwa kwenye interview kwa sababu hapana baraka kichwani kwake.
Kuna watu wana baraka kichwani ila wamekosea interview. Wakienda kufanya chochote wanastawi, alafu hadi wenyewe wanashangaa, how comes nilikosa interview? Interview haiamui mwisho wako. Baraka ambayo ni kitu cha kiroho ambacho kinashikika, ambacho kinahamishika, hiyo baraka ndio inayoamua mwisho wako, sio interview. Ukikosa interview usikasirike. Interview haiamui mwisho wako. Interview haiamui maisha yako yawe vipi. Kinachoamua maisha yako ni baraka iliyokalia kichwa chako. Huyo mwanaume aliyekukataa haamui mwisho wako. Huyo mwanamke aliyekukataa haamui mwisho wako. Inayoamua mwisho wako ni baraka iliyo kichwani kwako. Baraka humkalia mtu kichwani. Baraka inabebeka. Baraka inashikika. Baraka inahamishika. Usiogope kwa sababu ya vitu unavyopitia, kwa sababu ya vitu usivyokuwa navyo sasa. Kama baraka itakuwa kichwani kwako, baraka itavizalisha hivyo vyote. Remember, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote, ikiwemo kile unachokitafuta katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba kile unachokitafuta unacho kwanza rohoni kabla ya kukipata mwili. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11, Paulo anazungumzia baraka alizozipanda kwenye kanisa la Wakorintho. Baraka alizozipanda kwenye kanisa la Wakorintho. Anasema ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni. Huyo ni Paulo. Sisi tuliwapandia vitu vya rohoni. Hatukuwapandia fedha. Tuliwapandia fedha rohoni. Hatukuwapandia magari, hatukuwapa magari, lakini tuliwapandia magari rohoni. Huyu ni Paulo anaongea. Angalia, anasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Ikiwa baba yako na mama yako wanakula vitu vizuri kutoka kwako, je, ni vibaya sisi kwetu tukija kutaka vitu toka kwenu? Ikiwa tuliwapandia hayo magari rohoni, tuliwapandia hizo fedha rohoni, tuliwapandia hizo nyumba rohoni. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, sema vitu vya rohoni. Sema vitu vya rohoni. Vile vitu vya rohoni viwekee mabano. Andika vitu vya rohoni, alafu viwekee mabano. Vitu vya rohoni, wewe kwako vitu vya rohoni ni nini? Andika vitu vya rohoni. Inaweza ikawa nyumba. Vitu vya rohoni inaweza ikawa ndoa nzuri. Vitu vya rohoni inaweza ikawa ofisi kubwa. Vitu vya rohoni inaweza ikawa ni nafasi ya kisiasa unayoitafuta. Vitu vya rohoni inawezekana ikawa ni nafasi ya kiutumishi unayoitafuta. Now, vitu vya rohoni ni vitu vya rohoni hivyo hivyo. Inachukua mtu wa rohoni kuvipokea vitu vya rohoni. Narudia tena. Inachukua mtu wa rohoni kuvipokea vitu vya rohoni. Inachukua mtu wa rohoni kuvipokea vitu vya rohoni. Si kila mtu anaweza kupokea vitu vya rohoni. Sema amen kama unanielewa. Nasema tena, sio kila mtu anayeweza kupokea vitu vya rohoni. Anayeweza kupokea vitu vya rohoni ni mtu wa rohoni. Sema mimi ni mtu wa rohoni. Narudia tena. Sema mimi ni mtu wa rohoni. Ninapokea vitu vya rohoni. Ninapokea vitu vya rohoni. Ninapokea magari ya kiroho. Ninapokea nyumba za kiroho. Ninapokea chochote chema cha kiroho
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa mwilini kama hawezi kupokea vitu vya rohoni, kwa sababu kwake ni ujinga, kwake ni ujinga. Na ndio maana utamwona kuna mtu ni kiongozi wa serikali anaenda kwa mganga. Kwa nini kiongozi wa serikali anaenda kwa mganga? Anajuaga nafasi ya kiutawala kwanza ni kitu cha rohoni. Kwa nini wafanyabiashara wanaenda kwa waganga? Wanaenda kwa waganga kwa sababu wanajua biashara ni kitu cha kiroho. Kabla sijaenda kufanya kazi sokoni, lazima niwe na uwezo wa kukamata biashara hiyo rohoni kwanza. So Paulo anaonesha, anasema sisi tuliwapandia. Mganga anapoenda mtu kwa mganga, anampandia utajiri. Yeye anaenda kwenye biashara, pesa zinapatikana. Ukija kanisani unapandiwa vitu vya rohoni. Ukija hapa kanisani, kazi ya mchungaji ni kupanda, na nitavuna ninachopanda. Ninachofundisha nitavuna siku moja. Kama sitavuna kwako, nitavuna kwa yeye anayefuatilia online. Atasema siku moja ulifundisha. Roho wa Bwana alisema na mimi, hakika roho yangu ikapokea, maisha yangu yakabadilika. Tuliwapandia. Imagine, anasema na kila tulipopanda vitu vya mwilini, kuna vitu vya rohoni, kuna mavuno yalikuja. Paulo huyo anasema kila tulipopanda kulikuwa na mavuno. Pale anazungumza, je, si neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Je, ni neno? Maana yake tulipopanda rohoni, vikatokezeshwa mwilini. Tulipopanda ndoa nzuri rohoni, ikatokea mwilini. Tulipopanda biashara kubwa rohoni, ikatokea mwilini. So unapoiona mbegu ya biashara inaanguka kanisani, ipokee. Unapoona mbegu ya ndoa nzuri inapoanguka kanisani, ipokee. Unapoona mbegu ya nyumba nzuri inaanguka kanisani, ipokee. Unasikia neno la Mungu nasema mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake. Hamtajenga nyumba na kakaa mtu mwingine. Unasema hilo neno ni la kwangu. Unalipokea kwa nguvu, kwa sababu kila neno linalokuja kwako ni mbegu, na hiyo mbegu ndani yake ina nguvu ya kuleta mavuno. Kila mbegu inayoanguka ina nguvu ya kuleta mavuno. Anasema, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vya mwili kwenu? Kwa ile mbegu tuliyowapandia ya kiroho ilikuwa na uwezo wa kuzalisha vitu vya mwilini. Nisikilize, baraka za Mungu ni kama mbegu ya kiume inapoenda kwa mwanamke. Baraka za Mungu ni kama mbegu ya kiume inapoenda kwa mwanamke. Ikifika kwa mwanamke, kazi ya mbegu ya kiume ni kurutubisha yai. Ikisharutubisha yai, lile yai bene anakuwa na mtoto. Wangapi wameelewa mpaka pale? Na unafikiri mbegu inakuwa kubwa? Yaani wewe ulikuwa na kama nukta kwa mwanaume. Yaani wewe unayeniangalia huko, nasema hivi, ulikuwa nane, ulikuwa nukta. Pamoja na kichwa kikubwa ulicho nacho, ulikuwa kama nukta. Baba akamtuma wewe kwenye tumbo la mama yako. Alipotuma, nimekwambia baraka inahamishika. Sema amen. Sema amen. Ilipoenda ikatengeneza, ghafla mama tumbo lake likaanza kubadilika. Lilibadilika kwa sababu ya kambegu kadogo kama nukta. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Baraka ya Mungu inapokuja juu yako, inakuja kurutubisha chochote chema kwenye maisha yako. So Paulo anasema sisi tulipokuja kwenu tulileta mbegu inayorutubisha baraka na zile baraka zikatokezeshwa katika mwili. Sema amen. Anasema, so je, hatuna haki ya kupata matunda ya kitu ambacho tulishakuja kupanda? Anasema kama watu wengine wanakuja kwenu na kushiriki huo uwezo,
Huo uwezo anaozungumzia hapa Paulo ni yale matokeo ya zile baraka za rohoni ambazo yeye alikuja kupanda. Unajua, unakuja kanisani, pastor anakuambia umebarikiwa katika jina la Yesu, nenda ukapande cheo katika jina la Yesu, nenda ukastawi kwa jina la Yesu, mipaka yako ya kikazi ikaongezeke, mipaka ya biashara ikaongezeke. Unasema amen. Ameituma mbegu, papo unaenda ofisini, unakutana na barua ya promotion, unakuwa promoted. Alafu nyumbani kwenu unakusherekea, unasahau kuna mahali ile mbegu ya kiroho ilidondoka. Unapoelekea mwaka 2026, moja ya kitu unatakiwa kufahamu ya kwamba kila neno ambalo baba yako analitamka saa hii madhabahuni, hili neno linakuja kurutubisha baraka zako mwaka unaoendea. Kama vile mkulima anavyolima mwezi huu, Wagogo wanalima mwezi huu, Wanyakyusa wanalima mwezi huu, Wachaga wanalima mwezi huu, okay, wanapanda. Majira ya mwezi wa 5 mwakani wa 6 wanaanza kuvuna. Ndivyo ambavyo hili neno ambalo nalituma kwako, kuna neno wengine litakuwa ni la miezi 2, wengine mwezi 1, wengine miezi 3, wengine miezi 5, wengine miezi 6. Matunda yatakuja. Paulo anasema utakapoyapata hayo matunda, usisahau kule ambako ulienda kuichukua ile mbegu, na ile mbegu ikazaa. Sema amen. Sema amen. Anasema kama watu wengine wanaweza kushiriki huo uwezo, vipi kuhusu sisi? Vipi kuhusu sisi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, ikiwa babako na mama yako katika mwili wanashiriki uwezo huu, ikiwa watoto wako wanashiriki uwezo huu, ikiwa rafiki zako wanafurahia uwezo huu, sisi si zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa ni ile mbegu ya kiroho ambayo Paulo alikuja kuipanda, na ile mbegu ikaleta matokeo. Ikaleta matokeo ya biashara kubwa, ikaleta matokeo ya ndoa nzuri, ikaleta matokeo ya huduma kubwa, ikaleta matokeo ya familia nzuri, ikaleta matokeo ya jina kubwa. Anasema utakapopata matokeo, usiache kuyaleta hayo matokeo kwenye nyumba ya Bwana. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Jambo lingine nataka ufahamu, baraka za rohoni humfanya mtu kuwa imara. Baraka za rohoni humfanya mtu kuwa imara katika utu wake wa ndani. Tumeona pale, nimewaelekeza mwanzoni pale, baraka zina kustrengthen katika utu wako wa ndani. Baraka zina kuimarisha katika utu wako wa ndani. Baraka hizi za rohoni ambazo nazizungumzia, kwa sababu ni mambo yako ya kiroho yanayoamua destiny fulfillment. Hauwezi ukatimiza hatima yako kama hauna baraka za rohoni. Nimeongea hapa andiko moja nikuoneshe. Mtu yote wa tabia ya asili hawezi kupokea baraka za rohoni, si ndio? Wangapi anaelewa? Yaani mtu ambaye anaangalia, unajua pastor nikimwangalia ni kama pale hamna kitu pale. Unafikiri kuna baraka? Ukishakuwa mtu wa mwilini haupokei baraka, haupokei. You will never receive the blessings. Kinachofanya uwe mpokea baraka ni kuwa mtu wa rohoni. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 15. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Kwa roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Remember, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu ambayo ni ya roho. Lakini pia Mungu ametufunulia sisi kwa roho. So
Mungu ana uwezo wa kukufunulia biashara yako kwa roho. Ana uwezo wa kukufunulia mume wako kwa roho, mke wako kwa roho, watoto wako kwa roho, business partner wako kwa roho. Maana yake anaweza kaja mtu ambaye ni business partner wako au future business partner wako na ukamtreat vibaya kwa sababu ulikuwa mwilini. Kuna watu wengi kwa sababu ya kuwa mwilini wameshindwa kuwapokea watu ambao walikuja kama watu wa kawaida. Wameshindwa kupokea baraka zao. Akiangalia anasema mbona kama yule hana kitambi, kama mchungaji mbona hana kitambi, kama mchungaji mbona hajavaa kola. So wana treat baraka zao kwa namna ya kawaida. Remember, Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Sema, Roho Mtakatifu nifunulie mambo makubwa kuhusu mwaka 2026 siku ya leo. Sema, nifunulie, yafungue macho yangu nikaone mambo makubwa ya maisha yangu katika mwaka ninaoendea. Ukanionyeshe hatari zinazokuja mwaka 2026 na namna ya kuziepuka. Ukanionyeshe mahali pa faida kwa mwaka 2026 na ukanifunze namna ya kupaendea. Ukanionyeshe marafiki wazuri, ukanionyeshe business partner kwa mwaka 2026. Ukanionyeshe watu ambao ninapaswa kwenda nao kwenye huduma kwa mwaka 2026. Roho nifunulie katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Angalia mstari wa 12. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. So kwa njia ya roho wa Mungu ambaye anafunuaga mambo ya kiroho, tunaweza kuyajua mambo ya mwaka tunaoendea tuliyokirimiwa na Mungu. Tuna uwezo wa kujua Mungu anataka tufanyeje huduma kwa mwaka 2026. Tuna uwezo wa kujua ni namna gani tunaweza tukaendesha familia zetu kwa mwaka 2026. Namna gani tunaweza tukaendesha biashara kwa mwaka 2026. Namna gani tunaweza tukaendesha mahusiano kwa mwaka 2026, kusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. So kuna mambo ambayo Mungu amekusudia akupe kwa mwaka 2026. Be spiritual. Geukia jirani yako, mwambie be spiritual. Mwambie kuwa mtu wa rohoni. Mwambie tena kuwa mtu wa rohoni. Maana yake nini? Kinachoamua wewe kuyajua yale ambayo Mungu amekusudia akupe mwaka 2026 ni kuwa mtu wa rohoni. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Sema, kwa njia ya roho wa Bwana nitayajua niliyokirimiwa mwaka 2026. Okay, tuone mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno tunayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, kwa sababu ya mambo hayaeleweki kwa namna ya kawaida. Nikikwambia mwakani najenga nyumba kubwa, utasema ana mnatoa wapi hela? Mwakani nitakuwa na fanya mikutano everywhere in this nation. Itawezekanaje? Kwa sababu inachukua dakika moja Mungu kumtangaza mtu. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya mambo hayaeleweki kwa namna ya kawaida, anasema hivi, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Kwa sababu hekima ya kibinadamu inataka uyanene unayoyaona, usiongee usiyoyaona. Usije ukaaibika, uwe makini na unayoongea. Usiongee kama una uhakika nayo. Mwakani lazima nipate ndoa nzuri. Itawezekanaje? Mbona hata mchumba hayupo? Mtumishi wa Mungu marehemu Mama Rokatale anasema hii, utaolewa bila dalili. Yes, sometimes kuna mvua inanyesha na jua ni kali kweli kweli, na mvua inanyesha na panaloa. Piga kelele, sema amen. It is possible to be blessed bila dalili. Yes, sometimes Mungu hahitaji kuona dalili ya mvua ili mvua inyeshe. Nayo twayanena si kwa maneno
yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Twayanena kwa rando shibrahada ratakapa rekotaka. This is how tunauendea mwaka mpya. Tunauendea kwa maneno yanayofundishwa na Roho. Anasema hapa, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo nikitazama mwaka 2026 naliona gari kubwa ambalo sijaikuwa nalo, naanza kuongea nalo lile gari, rotoske bahada shofleni ya kataya rando sikata ratoske branda kadias rosakata yagada ratoskabaya. Wakati najiona mwakani, ninaposhauri watu wakuu, na shauri viongozi wa serikali, na shauri watumishi wa Mungu wakubwa, ninapoona haya, nasimama naanza kuyafasiri yale ninayoyaona mwaka 2026, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Naanza kuyafasiri kwa maneno ya rohoni. Maneno ya rohoni sio maneno ya kibinadamu, ni ragabada shelebara helagadaba ya. Remember, nikianza kuyaongea kwa namna ya mwili, hautanielewa hata wewe. Utasema baba anajidai wa kiroho. Piga kelele, sema amen. Kwa sababu mambo yote ambayo Mungu anatufunulia kuhusu mwaka tunaoendea sio mambo ya kawaida. So we must speak in the language of the spirit. Lazima tuanze kuyaongea kwa lugha ya kiroho. Achana ile kujidai kama tunanena kwa lugha. No, hatujidai. Tunajua tunachokitaka, tunajua tunakoelekea, tunajua tunachokiendea, tunajua tunachotaka kitokee. Imagine, unaona kabisa kuna litempeli likubwa liko mbele kule, great temple, na lile temple unaangalia mfukoni uzioni hela. Unaanza kuliongelesha lile kanisa, jengo kubwa ambalo unaliona mwaka 2026 radokopa shakata. Wewe unachokiona ukianza kuongea hapa, kuna watu waelewi. So maandiko yanasema yale mambo ambayo ni ya rohoni, anasema hivi, haya mambo tunayapokea kwa namna ya roho. Na hatuyaneni kwa namna ya kawaida, hatuyaneni kwa hekima za kibinadamu. Kwa sababu tukianza kunena kwa hekima za kibinadamu, utakwambia uwe na hekima, usijiinue mbele ya wakubwa. Sometimes ukianza kusema mwakani watu wote watanisikiliza, wazee watasema kiburi chake kimeanza. Unakumbuka Yusufu alipoanza kuyanena maneno ya rohoni kwa lugha ya mwilini, ndugu zake wakamkamata, wakamtupa kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, wakamtoa, wakamuuza. Aliuzwa kwa sababu alikuwa anaongea mambo ya rohoni kwa lugha ya mwilini. Ameona nyota zinamwangukia, alafu anaenda nawaambia, nimeona nyie wote nyie nyota, nimeona nyota zote zinanisujudia. Nimeona miganda inanisujudia. Sasa ile dogo ile linajidai kwamba lenyewe ndio linakuwa likubwa juu yetu. Sasa moja tulishughulikie. Siku anatokea shambani wandani, wakati ameenda kuona ndugu zake machungani, maana anasema sasa yule bwana ndoto anakuja, tumpende nini? Tumuue. Wakapatana, tumuue kwa sababu anatusumbua na ndoto zake, tumuue. Kwa nini walitafuta kumuua? Kwa sababu alianza kuyanena mambo ya rohoni kwa hekima za kibinadamu, kwa maneno ya kibinadamu. Maandiko yanasema hapa, hatuyaneni yale tunayoyaona kwa maneno ya kibinadamu, twayanena kwa lugha tunayofundishwa na Roho. Sema tunayanena tunayoyaona kwa lugha tunayofundishwa na Roho. Achana kuongea mambo makubwa ambayo Mungu anakuonesha kwa namna ya kawaida. Yale mambo makubwa ukishayaona, anza kuongea nayo kwa lugha isiyo ya kawaida. Rama shitakaba rosa taliga remando. Enjoy hata namna unavyoongea nayo. Enjoy randa kaba repa shata kaba rima sata labarosh lema rabagada rema sikataya. Twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Twayanena sio kwa Kiingereza, twayanena sio kwa Kijerumani, twayanena sio kwa Kigogo au Kinyakyusa au Kipare au Kichaga au Kinyambo. Twayanena kwa radi kaparo sata remakatalaga te barana kata. Tunanena kwa lugha inayofundishwa na nani?
Sema, Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kuongea yale ninayoyaona. Nifundishe kuyaongea yale ninayoyaona. Unaona biashara kubwa, karabasa, remasa takaba, unaongea kwa lugha. Unanielewa ninachoongea? Unaona mwakani unakuwa the best student. Unaongea rima payagaba, reska brother, mimi ndo best student, radika brosa kabaya. Unajiona mwakani wewe ni somebody in the government. Kaba reka taya riba kosha talaba. Kwa sababu sometimes ukiongea kwa namna ya kibinadamu, I'm telling you, unawatengeneza wenye wivu wa kuonea wivu, unawatengeneza waovu wa kufanyia uovu, unawatengeneza wabaya wa kufanyia ubaya. Who are you uje kufanya haya mambo? Wewe ni nani mpaka wewe ndo Mungu akutumie? Wewe ni nani mpaka Mungu akubariki? Wewe ni nani mpaka uwe tajiri kuliko sisi? Wewe ni nani? Who are you? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Unakumbuka Musa alipoanza kujionyesha yeye ni nani mbele ya ndugu zake, walimuuliza swali, wewe ni nani? Nani amekuweka kuwa mwangalizi juu yetu? Piga kelele, sema amen kama unanielewa. Piga kelele, sema amen kama unanielewa. Alijiweka yeye kwa namna ya mwili. Siku alipowekwa na Mungu akiwa peke yake, ametawazwa na Mungu, watu wote walimkubali. Ila siku alipokuwa amejiweka yeye, wote walimkataa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. So when we receive these spiritual things, these spiritual blessings, these spiritual substances, elewa kitu kimoja, ya kwamba hivi vitu ukivipokea, you begin to speak in the language of God. In the language of God. Achana na kuongea kigogo. Wagogo watakuona unajidai. Mstari wa 14. Basi mwanadamu mla ugali hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Ndivyo alivyoandika pale, si ndio? Mwanadamu wa tabia ya asili, mwanadamu mula mboga, mwanadamu wa tabia ya asili, anasema hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Anasema acha wewe, haiwezekani. Eti mwakani ili jambo imechukua miaka 20 mwenzio kufanikiwa, unaambia come on, next year is my year. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Sometimes ukimwambia mtu mwakani ni mwaka wangu, watu wengine hawawezi wakakuelewa, kwa sababu wanaangalia posho ulionayo mfukoni. Unamwambia mwakani lazima nijenge, anasema mbona pesa hauna? Mwakani lazima niolewe, mbona mwanaume hauna? Mwakani lazima nipandishwe cheo, anasema mbona hata kazi hauna? Mwanadamu wa tabia ya asili, mwanadamu ambaye anaangalia vitu kwa namna ya nje, anaangalia tu mambo yanayoonekana, anasema huyu mtu yani atajama upuuzi. Angalia ndani yake hakunaga vitu vya maana, ndani yake kumejaa upuuzi. Epuka kumshirikisha mwanadamu wa tabia ya asili mambo yako, kwa sababu ndani yake amejaa upuuzi. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Kwa mtu wa rohoni ni ya thamani, lakini kwa mwanadamu wa tabia ya asili ni upuuzi. Nikikwambia mwakani nimeona nyumba, mwingine anasema upuuzi. Ndio walokole unavyoanziaga, wanachanganyikiwaga. Naambia usimwambie huyo. Ukiwa unaongea naye, ongea naye anayoyapenda yeye, ya kwake. Ya kwako usiongee naye, kwa sababu ukiongea naye ni kama mpuuzi, unaongea mambo. Mwakani mimi nataka nifungue hoteli kubwa. Hoteli kubwa. Mwakani nataka, anakuangalia kwa namna ya nje, anakufanyia calculation kuanzia nywele zako mpaka kiatu ulichokivaa. Anagundua umevaa 7500 kuanzia juu mpaka chini, nywele buku. Akikucheki t-shirt hiyo ya mtumba 2000, sketi hiyo umenunua mtumba 3000, akikucheki sendo 2000, akifanya toto anakuona yani you are too cheap. How comes unaleta gharama za mambo yote? Heleni zenyewe umeazima.
unagundua kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hawezi akayapokea mambo ya roho, kwa sababu kwake ni upuuzi. Maandiko yanasema wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Mambo ambayo tunaendea mwaka tunaoendea hatuwezi kuyatambua kwa namna ya kawaida, yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Biashara unayoiendea inatambulikana kwa jinsi ya roho. Ndoa unayoiendea inatambulikana kwa jinsi ya roho. Huduma unayoiendea inatambulikana kwa jinsi ya roho. Position unayoiendea inatambulikana kwa jinsi ya roho. So stop sharing kile kitu ambacho Mungu anakuonesha. Acha kushirikisha watu wengine. Endelea kuongea kwa lugha isiyoeleweka. Ratakaba redekeba. Anasema tunaongea kwa lugha ya roho. Lugha ya roho hata mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuielewa. Rima kata jekete ramama shekediga parada kataya gabala dada elebra kados. Anasema unaongea nini? Naongea rimandos kapaya dobadia rema sakayanda labasia. Nazona haya naongea mambo ya mwakani, haya ya kuhusu remando sika brada katayaga tagafraga dagaya. Hey. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Anasema huyu mwanadamu wa tabia ya asili hawezi hata kuyafahamu, kwa sababu yatambulikana kwa jinsi. Sema kwa jinsi. You must be spiritual. You must be spiritual ili kuweza kuyaelewa. Lazima kwanza uwe mtu wa rohoni. Sema mimi ni mtu wa rohoni, na yaelewa mambo ya roho. Sema mimi ni mtu wa rohoni, mambo ya rohoni hayatanipita. Biashara za kiroho hazitanipita. Ndoa nzuri ambayo inakuja haitanipita. Na ikamata rohoni kwanza. Sema na ikamata rohoni kwanza. Sema biashara yangu na ikamata rohoni. Sema ndoa yangu na ikamata rohoni. Sema watoto wangu na wakamata rohoni. Sema chochote cha kwangu na kikamata leo, na kikamata leo, na kikamata leo, na kikamata leo, na kikamata leo katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na. Acha kushirikisha watu mambo yako. Watu hawakuelewi. Baba, mimi nataka nifanye hiki na hiki. Wewe acha ujinga, tulia. Hawakuelewi. Nasikia ndani yangu Mungu ananiambia nikae hapa. Acha ujinga, usikae huko. Hawakuelewi. Amen. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Utambua baraka, utambua vitu ambavyo vinakuja mbele yake, utambua vyote, utambua vyote, utambua vyote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila baraka ya rohoni ina uzito wake. Andika hichi kitu alafu tumalize hapa. Kila baraka ya rohoni ina uzito wake. Every spiritual blessing have spiritual weight. Kila baraka ya rohoni ina uzito wake. Kila baraka ya rohoni ina uzito wake. Ni vitu gani ambavyo vinaamua uzito wa baraka inayokuja katika ulimwengu wa roho? Ni vitu gani ambavyo vinaamua uzito wa baraka inayokuja kwako katika ulimwengu wa roho? Namba moja ni ukubwa wa hatima yako. Ukubwa wa hatima yako. Hatima yako inaamua the weight of the blessing of the Lord. Ukubwa wa hatima yako. Hatima yako itagusa watu kiasi gani? Itagusa watu kwa kiwango gani? Ukubwa wa hatima yako unaamua baraka ya roho. Namba mbili, kiwango cha ufahamu wa rohoni ulicho nacho. Kwa sababu baraka za kiroho zinapokuja kwako, zinakuja kama kitu cha kiroho. Inachukua mtu mwenye ufahamu wa kiroho kupokea baraka za kiroho. Inachukua mtu wa kiroho. Siku moja wana wa Israeli walikuwa wanatoka kulitwaa sanduku la agano ambalo lilikaa kwenye nyumba ya Wafilisti muda mrefu. Daudi wanatoka, wanaimba, wanacheza,
Wakafika mahali kuna watu wakaligusa sanduku la agano. Walipoligusa sanduku la agano, maandiko yanasema wale wote waliokuwa wameligusa wakafa. Walipokufa, Daudi akaogopa, akasema sitachukua hii sanduku la agano nilipeleke kwenye nyumba yangu, badala yake nitalipeleka kwa Obed-Edom Mgiti. Maandiko yanasema Obed-Edom, kwa sababu ilikuwa ni amri ya mfalme, alikubali, lakini alipolipokea lile sanduku la Bwana alijitakasa, akaomba. Baadaye, miezi mitatu baadaye, baraka zisizo za kawaida ziliingia kwenye nyumba ya Obed-Edom. Daudi akasikia kwamba nyumba ya Obed-Edom imebarikiwa. Mbuzi mmoja aliyetakiwa azae watoto mapacha wawili ndio mwisho anazaa mapacha 4 mpaka 6. Tumbo moja la mbuzi. How comes mbuzi azae mapacha 6 kwa wakati mmoja? Sanduku la agano limeingia kwenye nyumba ya Obed-Edom, aliyelipokea kwa hofu na kutetemeka. Akalipokea, likakaa pale, likageuka kuwa baraka na sio laana, kwa sababu alikuwa na ufahamu wa kimungu wa namna ya kupokea lile sanduku. So baraka zinaweza zikaja kwako na uzito mkubwa, lakini ufahamu wako utaamua namna gani zile baraka zikae kwako. So ufahamu ulio nao unaamua uzito wa baraka zinazokuja juu yako. Obed-Edom alifyonza. Obed-Edom akawa tajiri wa dhahabu na fedha, akawa tajiri wa wanyama na kila namna, akawa tajiri wa wafanyakazi wengi. Ndani ya miezi mitatu, great miracles began to happen in the house of Obed-Edom. Miujiza inaanza kutokea. Why? Obed-Edom alikuwa na ufahamu ambao Daudi alikuwa hana. Alikuwa na ufahamu ambao taifa la Israeli lilikuwa hawana. So because of that knowledge, he was the host of the spiritual blessings of the Lord. Piga kelele, sema amen. Namba 3, kinachoamua uzito wa baraka zinazokuja juu yako, baraka za roho zinazokuja juu yako, ni utayari wa kubeba baraka. Utayari. Are you ready to carry the blessings? Sio kila mtu ambaye yuko tayari kubeba hizo baraka. Utayari wa mtu unaamua uzito wa baraka. Kuna watu ukiwacheki, Mungu akicheki hali yako ya ndani anagundua you are not ready. Akitaka kuletea aina fulani ya watu kwenye maisha yako, anaangalia kiroho chako, anagundua hauko tayari. Kuna aina ya vitu anataka kuletea kwenye maisha yako, akicheki spiritual alignments zako, anagundua hauko tayari. So utayari wako unaamua uzito wa baraka zako. Lakini jambo la 4, kiwango cha unyenyekevu. Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Kiwango cha unyenyekevu kinaamua intensity, the weight of the blessings. Kiwango cha unyenyekevu. Kiburi ndicho kinachofanya watu baraka ziondoke juu yao. Unyenyekevu unatengeneza mlundikano wa baraka, mlundikano wa neema kwenye maisha ya mtu. Unyenyekevu unatengeneza mlundikano wa neema kwenye maisha ya mtu. Watu wengi ukiwaangalia wanapungukiwa neema kwa sababu ya kiburi. Anajiona sasa hivi nimekuwa naomba sana kwa kunena kwa lugha, basi sasa hivi nimemzidi pastor riba shora rebebebe. So anaonesha I know too much. Akionywa hawezi kuonyeka, sema wewe sio level yangu, wewe ni mtoto mdogo kwanza, nikikuangalia kiroho changu na chako we are not equal. So kwa sababu ya kiburi, maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi. Not a man, Mungu mwenyewe ndiye mwenye shughuli ya kuwapinga wenye kiburi. Kati ya assignment ambazo Mungu amejipa kwenye maisha ni kushughulika yeye mwenyewe. Hatumi malaika, hatumi mapepo, hatumi majini. Yeye mwenyewe
anaingia kazini kumpinga mwenye kiburi. So ugomvi hauna wa kuamua. Yaani ugomvi wa mtu mwenye kiburi, hakuna pastor anayeweza kuamua, hakuna bishop anayeweza kuamua, hakuna apostle anayeweza kuamua, isipokuwa ni wewe kunyosha mikono kumwambia kuanzia leo Baba ninanyenyekea. Ugomvi umeisha. Hilo ukiendelea kusema tuendelee, anakunyorosha. Ukileta kiburi kanisani, tunamkabidhi Baba. Kuna namna ya kumwombea mtu mwenye kiburi. Huyu ninamweka mikononi mwako. Kama Yesu alivyojiweka mikononi mwa Baba, ndivyo mwenye kiburi tunavyomweka mikononi mwa Baba, kwa sababu yeye ndo ana mkono wa kupingia wenye kiburi. Mkono wa kumpinga mwenye kiburi hana pastor, hana bishop. Na ndio maana ukiwa na kiburi kanisani, kama mchungaji, tunachofanya tunasema simama. Kwa nini? Ili Mungu akusaidie. Na msaada wa Mungu ni kukushusha kwanza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo uzito wa baraka zako unaamuliwa na ukubwa wa hatima yako, kiwango cha ufahamu wako wa rohoni, utayari wa kubeba baraka zako, utayari wa kubeba baraka. Namba 4, kiwango cha unyenyekevu. Namba 5, utumishi katika nyumba ya Mungu. Utumishi. Akikupa baraka za fedha, anacheki utumishi wako kwenye nyumba yake. Akikupa vipawa na karama, anacheki utumishi wako kwenye nyumba yake. So every time Mungu anapokupa baraka, anaachilia baraka kwa ajili ya utumishi wa nyumba yake. So be careful. Mungu alipokupa vipawa na karama ulizonazo, be careful. Unapoona una uwezo wa kuimba kuliko wengine, be careful. Unapoona unaweza kuhubiri kuliko wengine, be careful. Unapoona una fedha kuliko wengine, be careful. Unapoona wewe ndo Mungu amekupa vitu vyote unavyohitaji, amekupa kwa ajili ya utumishi wa nyumba yake. So Mungu anapoachilia baraka za kiroho na uzito, anacheki namna gani utatumika kwenye nyumba yake. Moja ya kitu ambacho kilifanya Ayubu abarikiwe kuliko watu wote kwenye nchi ya Usi, Ayubu alikuwa mwaminifu kutoa sadaka kuliko watu wote kwenye mji na kwenye nchi ya Usi. Kati ya watu ambao kila wakati alikuwa anatoa sadaka, alikuwa ni Ayubu. Kwa nini anatoa sadaka? Kwa sababu ya baraka alizonazo. Every time he was ready to give. Mwangalie Ibrahim, alikuwa tayari kutoa sadaka kila wakati. Are you ready to give to the Lord? Uko tayari kutoa kwa Bwana? Now, baraka ya Bwana umkalia mtu aliye tayari kwa utumishi. Unaposema Mungu nipe fedha mwaka 2026, are you ready to serve God with your money? Are you ready? Au ndo vile ikifika michango unasema ili chachi mmezidisha sana michango. Wanaboa sana, wanakera sana, wanachosha sana. Amen. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu ziko juu yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Nasema naona mafuriko ya baraka za Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Ayaya. Nina mambo mengi ya kufundisha. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Haleluya. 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 Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Piga kelele kwa Yesu. Kama umebarikiwa paza amen. Kama umebarikiwa paza haleluya. Kama umebarikiwa sema Yesu ni Bwana. Sema Baba kwa jina la Yesu Kristo. Sema jioni ya leo achilia baraka
kwenye maisha yangu. Sema baba yangu, baba yangu, jioni ya leo achilia baraka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema baraka zako zikanyeshe kwenye maisha yangu, zikanyeshe kwenye biashara yangu, zikanyeshe kwenye huduma yangu, zikanyeshe kwenye ndoa yangu. Sema Baba, ninakuomba siku ya leo baraka zikanyeshe, baraka zikanyeshe. Piga kelele na uombe mbele za Bwana. Sema Baba, ninakuomba siku ya leo baraka za kiroho zikanyeshe tayari kwa ajili ya mwaka 2026. Sitaingia mtupu, naingia na baraka zangu katika ulimwengu wa roho, naingia na baraka zangu katika ulimwengu wa roho. Shakata ramamamama leparakataya elabrakataba. Baba, anitwike baraka elambra tosia elambra kataya elakatalagatai ramashakata. Mwambie Baba, baraka zako azikanyeshe. Biashara yangu haitakwama, ndoa yangu haitakwama, maisha yangu hayatakwama. Alakataya elambra katakapa randa satalabadia elambra kataba elambra kataba elambra kataba. Atokezea kama ulivyotokezea kwenye nyumba ya Obed Edom, ndani ya miezi mitatu maisha yake yalibadilika. Rama katakapa elambra katakapa elambra katakapa. Acha kuomba kinyonge, amwambie Baba, anyesha na mvua yako haya baraka elabra kaliaba elabra kataba yakapalada. Nimechoka kuwa hapa nilipo, nimechoka kuwa kwenye level nilionayo. Let the weight of your blessings rest on me, oh God. Rest on me, oh God. Let the blessings of Lord rest upon me, rest upon me, rest upon me, rest upon me, rest upon me. Ashakapa elabra kataba ayakapalada ayakapalada elabra kata alapa elabra ka. Rest upon me, oh God. Shapa yagadaba elabrakatama. Mwaka 2026 unaamliwa kung'aa kwa ajili yangu, unaamliwa kung'aa kwa ajili yangu. Alabrakadias alakatakatakafatakabalai alakatakabrakatakafatakafa yakapaladaga elabrakatama. Anakujia kwa jina la Bwana, anakujia kwa jina la Bwana. Mwaka 2026 I'm coming to you right now. Alakabrakataba ayakabrakataba. Haijalishi watu wanasemaje kwa habari ya mwaka 2026. Arados kapayadaba elabrakata kapala arabadagadiasha. By the power of the Spirit of God, I subdue the business, I subdue everything, I subdue my career, I subdue my career, I subdue this ministry. Arabashadia alabrakataba ayakapalakatakalabalaka ayakapaladaba Shataka. Blessings of the Lord, blessings of the Lord, blessings of the Lord, blessings of the Lord, blessings of the Lord. Ashikata ashakataya shakatakaba yakatakapalada yakatakapalada yakapalada bada yakatakaba yakataba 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 shikatakaba yakatakaba yakatakaba yakatakaba. My God, my God, my God, my God, I've changed my story, change my story. 2026, change my story, change my testimony. Arabadia yakapalada. Abadilisha shuhuda zangu, abadilisha maisha, abadilisha historia yangu. Let my story change, let my career change, let my ministry change. Arabakata elabrakataba yakapalada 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 yentapalada entarabadia rabakata yakapalada entarabasa rabakataba yakapalada. Piga kelele na uombe, Bwana, change my story. Labrakada entakabala labrakata labakataba yakatakaba ayakaba ayakaba. Na ujia mwezi wa kwanza historia yangu inabadilika, ana ujia mwezi wa pili historia yangu inabadilika, ana ujia mwezi wa tatu. Shakapa shakatabaya. Something is changing, something is changing. Rakatakaba shakatakaba. Mwezi wa 4 anaujia kwa jina la Bwana. Rakatakaba rakatakaba. Mwezi wa 5 arabashia
ayuka kapua entekeplakatakapa. Mwezi wa sita, step in that month. Arabakataba, tunaingia ndani ya mwezi wa sita katika ulimwengu wa roho. Jikatakaba, aramakataba, ayakapalada, enter, ashakata, arabakata, ayakataba, rema sada, ekapalada, ikatakaba. Mwezi wa saba, ayakaba, hapana, asitakwamishwa, ayakabona, arakataya, ashakata, alaprakata. Usiridhike hapo ulipo, usiridhike kwenye biashara, usiridhike kwenye ndoa yako, usiridhike kwenye mahusiano. Amwambie Bwana, I'm tired with this level. I let your glory fall on me. Ayakaba, arabakata, kama ilivyokuwa kwa wote wetu. Ayakaba, let there be a change of story. Ayaya, shakataba, ramamama, retekeba. Somebody's moving. Ingia mwezi wa 8. Change. Rama shaka. Ayakabradaba. Omba kwa kumaanisha something is changing. Omba kwa kumaanisha something is moving. Ashika paladaba. Ayakabradaba. Unakopoa. Ayadababa. Ariata. Mwezi wa 8. Ayakata. Sitakuwa nilipo. Mwezi wa 9. Sitakuwa nilipo. Ayakapalada kataya. Ashakata. Hakuna mwenye pepo wala mpiga pepo. Hakuna mkanga wala mchawi. Hakuna ufalme wala mamlaka za giza ambazo zitanizuia. Ayakata. Shakata. Ramamama. Rapapapa. Ashakatabaya. Shikatakaba. Somebody's moving. Mwezi wa 9. Ayakapaladaba. Am I blessed? Bwana, Allah brother, enlarge my territory. Mwezi wa 9. Bwana tokezea. Shadaba. Something is moving. Rakataka. Esakapa. Shakatakaba. Ramamama. Mabarapa. Elakapalalaba. Mwezi wa 10. Ashikataya. Ayakapalada. Mwezi wa 11. Ayakapa. Shakababa. Remashikataya. Ramamamaya. Legetekebo. Arakapapaya. Entakaba. Arataskabaya. Ashakatakaba. Arandosiata. Ayandosata. Mwezi wa 12. Anapepeshwa faida. Anahesabu faida. Arabasha. I count my blessing. Arabakata. Mwezi wa 12. Anahesabu faida. Faida ya viwanja, faida ya magari, faida ya nyumba nzuri, faida ya ndoa nzuri, faida ya watoto wazuri, faida ya huduma. Ayakapa. Elaprakata. Faida kwenye taifa langu. Alepranata. Elaprakata. Ayakapa. Faida ya kuvuna nafsi kuwaleta kwa Yesu. Aramamama. Yako Ramasaka. Shata. Etakapa. Ramasaka. Rabasha. Rabakataba. Yakapalada. Ayakapa. Hakuna mlima mrefu utakao nikwamisha. Hakuna pepo, hakuna mamlaka, hakuna ufalme. Paza sauti na uombe. Elebaha. Shata kabaradi. Ramakata yanderebasia. Ramakata yandarabasa. Rapakata yandarabasa. Something is moving.
Hey, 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 hey. Ramashata labadias. Rapakata yande lebradias. Hey, akabaradaba. Shata kabaradaba. Shata kabarade. Rima katatai. Rima katatai. Rima katatai. Rosa katatai. Rosa katatai. Jita kapapa. Jita kapapa. Roska papa. Rando sita. Rando sata. Hi kapa. Hey, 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 my God, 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 Marika Shida Baha, Roshika Talabaha, Rama Mama Masia, Reskaparano Siata, Raskemai. My story must change. My destiny must change. And I'll change others. Roska Pariama. Rapakatama. Shout with your voice. Ramakatama. Cry with your voice. Makoriatai. Shakapaya. Katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Sema mwaka 2026 katika jina la Yesu na upandia baraka, na upandia kicheko, na upandia faida, na upandia maongezeko. Na simama leo na mwaga mbegu kwenye mwaka 2026. Mwaka 2026 hautakuwa wa hasara, hautakuwa wa machozi, hautakuwa wa huzuni, hautakuwa wa huzuni, hautakuwa wa huzuni, hautakuwa wa magonjwa. Mwaka 2026 utajaa baraka. Piga kelele, sema mwaka 2026 utajaa baraka. Sema utajaa baraka. Sema utajaa faida. Sema sitahesabu hasara. Sema sitaona machozi. Sema sitaona msiba. Sema sitazika jamaa yangu, rafiki yangu, familia yangu, wala ndugu zangu. Sema uzima utajaa kwenye nyumba yangu. Sema furaha itajaa kwenye nyumba yangu. Sema Bwana atasimama kama shujaa wa kuokoa kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nimenyeshewa mvua ya baraka. Sema nimenyeshewa mvua ya kicheko. Sema nimenyeshewa mvua ya faida. Na hesabu faida Januari, na hesabu faida Februari, na hesabu faida March, na hesabu faida April, na hesabu faida May, na hesabu faida June, na hesabu faida July, na hesabu faida August, na hesabu faida September, na hesabu faida October, na hesabu faida November, na hesabu faida December. Sema mimi ni mtu wa faida. Sema mimi ni mtu wa faida, kwa sababu Bwana ananifundisha ili nipate faida. Hakuna hasara itakayotoka kwenye mafundisho ya Bwana. Hakuna hasara itakayotoka kwenye maisha yangu. Yeyote anayetaka kuleta hasara kwenye maisha yangu hata simama mbele yangu, hata simama kwenye nyumba yangu, hata simama kwa watoto wangu, hata simama kwenye biashara yangu, hata simama sehemu yoyote, katika jina la Yesu. Na sambaratisha yeyote aliyebebeshwa faida, aliyebebeshwa hasara kwenye maisha yangu. Na sambaratisha yeyote aliyebeba hasara kwenye maisha yangu, aliyeshikamanishwa na
nafsi yangu, aliyeshikamanishwa na roho yangu, aliyeshikamanishwa na biashara yangu, yeyote ambaye amebebeshwa hasara na ufalme wa giza, hatokaa na mimi, hatoishi na mimi, hatofanya kazi na mimi, katika jina la Yesu. Najitenga naye mwaka 2026. Marafiki wa hasara nakaa mbali nao, wanakaa mbali nami katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anakaa karibu yangu kama chuma ulete na mpasua pasua, avipande vipande, pasuka kwa jina la Yesu. Maisha yangu yatajaa faida, ndahesabu faida, ndacheka na faida, ndaimba faida, ndatoa shuhuda za faida katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti haleluya. Paza sauti haleluya. Sema mafanikio kila mahali. 2026 mafanikio kila mahali. Success everywhere. Success everywhere. In the mighty name